Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ni Mwalimu Baraka, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nikiwa katika mlima Usayuni, nikiwa katika mlima huu, ninapenda kukutangazia mahali popote ulipo, unakonifuatilia mahali kokote. Nikiwa katika mlima Sayuni, ndani ya Arusha, ndani ya Tanzania, ninakutangazia maombi yanayohusiana na habari ya mwaka unaokuja, kwa lengo la kuombea huo mwaka kinabii. Kwa ajili ya nini? Mungu mara nyingi ili atembee na mtu, Mungu anataka afanye agano na mtu. Kwa hiyo ni lazima na wewe ufanye agano na Mungu kwa ajili ya mwaka ujao wa 2026. Kwa hiyo ninakutangazia maombi haya, na tuna maombi tumeanza ndani ya mwezi wa 11, maombi ya siku 60 kwa ajili tu ya kuombea mwaka wako unaokuja, kwa ajili ya kushughulika na mambo mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo adui wamepenyeza katika mwaka wako ujao. Ili nini? Ili kuhakikisha ya kwamba hautapata ule urithi wako ambao Mungu amekusudia uweze kurisi ndani ya mwaka wa 2026. Kwa hiyo nikiwa katika mlima huu wa Sayuni, kama unavyoona ndugu mtazamaji, niko katika mlima huu leo. Ninakueleza habari njema kwa ajili ya kuombea mwaka ujao. Ninakueleza habari nzuri ambazo zitakusaidia wewe kutembea na Mungu ndani ya mwaka wa 2026. Kwa hiyo lakini ninapenda kukutangazia kwamba kwenye tarehe 31 ya mwezi wa 12 2025 tutakuwa na mkesha mkubwa wa maombi mahali hapa, kwa lengo la kupokea mwaka mahali pa juu palipoinuka, kama vile Habakuki anaposema katika Habakuki sura ya 3 mstari wa 19, anasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, anasema ameifanya miguu yangu kuwa mepesi kama ya kulungu, ataniendesha katika mahali pangu pa juu palipoinuka. Kwa hiyo na wewe unahitaji kupokea mwaka katika mahali pa juu palipoinuka. Ili nini? Ili unapoingia mwaka huo ukawekwe mahali pa juu palipoinuka, ukasimame mahali pa juu palipoinuka, Yesu Kristo akakuinue. Kama shetani aliweza kumuinua Yesu juu ya kinara, na wewe unahitajika ukapokee mwaka mahali pa juu palipoinuka, ambapo maadui zako watakuwa chini yako, wewe utakuwa juu. Lazima utangue sadaka mbalimbali ambazo maadui zako wametoa ndani ya mwezi wa 12, maana mwezi wa 12 ni lango la kisadaka. Kwa hiyo utakuta watu wengi sana wanatoa sadaka, wanachinja, wanatoa kafara mbalimbali ili kuwatafuta wacha Mungu wa Mungu, ili kuwatafuta watakatifu, na kuhakikisha ya kwamba wanaachilia sadaka za mitego. Zile sadaka zinakuwa ni mitego ya kuachilia mauti kwao, ya kuachilia uharibifu kwao. Ndio maana wakati mwingine watu wanapokea mwaka mpya, wengine wanakufa, wengine wanapata ajali, wengine wanapata magonjwa, wengine wanapita katika hali ngumu. Wanasahau kwamba kuna sadaka mbalimbali ambazo zilitolewa kwenye malango ya kuzimu, zikageuka kuwa ni mitego kwao. Kwa hiyo ninakuambia ndugu mtazamaji, mahali popote unakonitazama, lazima ushughulikie kutangua hizo sadaka kiagano, utengue hizo sadaka kiagano, na utangue na maagano yote yaliyokutangulia kuingia 2026. Ni lazima ukae kwenye maombi, utafute uso wa Mungu, ushughulikie vitu ambavyo vimeingia katika huo mwaka, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akupe neema mahali popote unakonisikiliza. Ungana nami katika maombi haya, ungana nami katika kumtafuta Mungu, ungana nami katika kutafuta uso wa Mungu na kulijua neno la Mungu sana. Ungana nami mahali popote ulipo, na Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu wa mbinguni akupe neema ya kukaa kwenye maombi yako kwa ajili ya kuandaa mwaka ujao. Hakuna mkulima anayepeleka mbegu shambani ambao shamba halijaandaliwa. Mkulima yeyote ambaye amesha qualify kwenye mambo ya kilimo, ni lazima kwanza aliandae shamba lake vizuri na aandae mbegu nzuri. Kwa hiyo na wewe 2026 ni shamba lako, lazima uliandae vizuri. Maombi ni mbolea ya kwenda kuhakikisha mazao yote unayoyalima ndani 2026, yale mazao ya kiroho yanakuwa vizuri, hayashambuliwi. Kwa hiyo maombi yako ni mbolea katika jina la Yesu Kristo. Amen.